mkazo kizazi cha sasa kinahitaji na uwazi na mwelekeo. Sisi mbeleni, mimi mamangu akibeba mimba, si tulikuwa tunajua amekula maragwe, tumbo ikafura. Haya, akienda hospitali tumkose, akirudi na mtoto, tumza mama ulikuwa wapi? Nilienda hospitali nikanunua mtoto. Na tulikuwa tukiamini hivyo. Na wao kufunika ile sio kwa walikuwa naharibu watoto. Walikuwa hawataki watoto wajue mambo ya ngono mapema. Unaona, sasa wao walikuwa kitafuta kila juhudi kufichia watoto hii mpaka wakue watu wakubwa. Lakini unaona karina hii ya sasa, mtoto ndiye anaweza kuja kukuambia mambo mengi sana. Manake pia makosa yetu, simu zinatupotezea watoto, zinatupoteza hata sisi. Na pia tunapenda ugaubuni sana, mambo ya kizungu tunaiga zaidi. Unapata mtu anakuambia mama, naleta boyfriend yangu. Vitu kama hizo kweli utastuka? Mila yetu ya Kiafrika zile hazitakani. Ni wazazi wachache wanakubali mambo kama hayo, hayo sisi wa Afrika, msichana alete boyfriend yake ndani ya nyumba. Lakini wakati wenyu kama vile umesema kazo, wakati wangu na dada zangu, hakuna hiyo mambo. Boyfriend aje kwenye kufanya nini? Mnaulizana nini na huyu boyfriend mapema hivyo? Kaa fanya ile shughuli yako, fikisha kiwango cha kujua maboyfriend. Fikisha kiwango cha kwenda kuzaa ujue mtoto yu atoka wapi. Sisi tulikaa mpaka mtu anamimba aone shughuli zake za kawaida. Anaambia mama, mimi sioni zile shughuli, kumekwendaje? Anamwambia utaona. Baadaye anamwambia sasa umekuwa mkubwa na Mungu amekubariki, una mtoto tumboni. Ilikuwa yani vitu kama hizo ni ajabu sana watoto kusikia. Lakini watoto wa sasa tuwapokee. Ukiwa mzazi usiwe na hasira, ndio utatengeza boma yako, na usiwe na amaki, na muelewe ule mtoto. Nachukulia kizazi cha sasa kikoje na kile cha zamani kilikuwaje. Kwa hivyo akikwambia neno lolote ni la kuudhi, neno lolote una furaha, mtoto akikanywa na mzazi wake ni vyema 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 kabisa kulikoni mtoto akanywe na mtu mwingine. Unaona kazo. Na zamani pia unaona wa shangazi walikuwa wanapewa nafasi kubwa sana kwa jamii na wajomba. Kwa sababu ulikuwa utamwendea shangazi jambo kama lile, umwambie mimi leo nimesikia kazi wameniambia maneno, mimi nikashindwa la kumwambia, naomba na umwambie. Unaona shangazi anafunga anakuja, oh leo tuenda na wewe kwangu, mnaenda analala akikwambia mambo hivi na hivi. Lakini sio shangazi wa sasa. Shangazi wa sasa waenda kumwambia hivyo, anaona la huyu ataendelea jambo hili, mimi nitamkanya hivi. Na si wote, ni wachache au mashangazi. Ataona haa, mimi nimsaidie huu mtoto ya endele, nimsaidie huu mtoto ende ngambo, nimsaidie huu mtoto apate kazi kubwa. Unaona anacheza na akilia ule mtoto. Heri wewe mwenye umkanye mtoto, liwe la uchungu, liwe la heri, aja kwambie mama nina mimba. Nyamaza, mwambie ni sawa, nimesikia, pumzika. Usifanye jambo ukiwa na amaki na hasira. Akisha pumzika, mlete karibu. Ukisha mleta karibu, baadaye mnakaa chini na mwanza kumuuliza, si vibaya kuwa na mimba, lakini unajua mama kuwa na mimba, natakana iwe na mlenzi na iwe na baba. Je, ni nani? Utaona atakufungulia na uwazi, kwa sababu wewe ulimpokea. Usingoje ati mtoto wangu ana mimba uende kila pali kupiga ngoma mtoto ana mimba, sijui nikanyieni, sijui umpeleke atoe. Yamemwagika, hayazoleki. Kaa chini, mweleze elewe, akwambie ni fulani. Ehe, anajua ajui, ama akwambie anajua. Shika mtoto wako polepole, nenda ukatembele ile familia, ambia wale wazazi, mimi kilichonileta ni hivi na hivi na hivi, tufanyeje. Yani na uwazi. Ita ule mtoto, ehe, mtoto wa kiume alikuwa anaitwa pia pale, anaulizwa, oh namjua huyu, eh namjua, wamjua kama nani, ataficha juu watu nani. Aambiwa unajua na mzigo, apese pese. Wazazi tayari washajua kuna kitu. Sasa waache nini nao kufikia pale. Pale unawawacha, sasa mnabaki nyinyi wazazi kwenye drawing map. Mjue tutaanzia wapi, tutamalizia wapi. Unapata watoto wa mastara.